tena. Mwanahabari mkongwe Mutegi Njau ameaga dunia. Taarifa ya familia yake inaashiria kwamba Mutegi alifariki hapo jana majira ya saa moja jioni. Ametajwa kama mtu aliyekuwa mkarimu, mcheshi na aliyejitolea kwenye kazi yake. Mwanahabari Mutegi alifanya kazi katika shirika la KBC, shirika la Nation pamoja na shirika la Royal Media. Mipango ya mazishi yake inaendelea ambapo maelezo zaidi yatatolewa na familia yake.